Yes, mambo vipi mtazamaji wa TNG's, straight out kutoka nchini 255, and of course nikizungumzia Tanzania. Leo hii siku kubwa zaidi, and of course ndo siku ambayo shughuli mzima ya Wasafi first for mwaka 2023 itakuwa inakuja kupigwa. Labda nikupe lineup wakali wao wapi watakuja ambao watakuepo pale, and of course atakuepo Diamond Platnumz, Rayvanny, Msanii Darasa, Jinako, Mario, Mboso, Lava Lava, Wozu, Azuchu, Ben Paul, Baba Level, Young Lunya, Bilnars, Bernaba, Nature, Upochege, Temba, Mr. Blue, J Melody, Meja Kunta, pamoja na mzee wa box, and of course na wengine wengi zaidi kwenye shughuli ambayo tukwenda kuja kufanyika Mtwara. Na Ngwanda sijaona jamani. And of course siku hii ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2023, kiingilio itakuwa ni shilingi 10,000 za Tanzania kwa Airtel Money 8,000. And of course wadhamini ni kama vile Airtel, a reason to imagine, wekeza na Tanzania ya Samia, and of course Wasafi Bet, Lake Oil, Tulia Trust, Pepsi, Precision Air na wadhamini wengine. Shughuli mzima itakuwa inakuja kupigwa leo usiku huu wa leo, na hapa kwenye TNG Media tutakuwa tunakuja kukupa updates na video zaidi tokea pale nchini Tanzania. We wish them all the best, and of course shughuli mzima, show kubwa zaidi Afrika Mashariki usiku huu wa leo, tutakuwa tunakuja kukupa taarifa. And like, subscribe, jina langu mimi ni Omache, and of course tokea nchini 254 Nairobi, Kenya. Tutakuwa tunakuja kukupa updates ama kusogezea kipi ambacho kilikuwa kinajiri pale nchini Tanzania kwenye Wasafi first of all. Thank you for watching, let's meet to the next video, bye bye.